Tulikuwa kuna mkataba tulikuwa tunataka kupitisha ya kwamba kwa sababu tushaona mengi ambayo tushashuhudia vile uongozi wa Embu ulivyokuwa, tukakumbuka ya kwamba kuna wakati tulikuwa tumesema gavana akitoka Embu senator atoke mbele, na wakati tuliposema hivyo tukaona ilitendeka, na ndio tukasema kwa sababu sasa msimu umefika wa kubadilisha hiyo hali, tukasema sasa wakati huu ni gavana atoke mbele kulingana na vile tulikuwa tumesema hapo awali, na hivyo ndivyo tumepitisha, na tukasema sasa ni Kifuti ambaye sasa ni mng'ang'aniaji wa uongozi wa gavana katika Embu County. Hivyo ndivyo tumefanya. Yaani hata kama kuna chochote kile, kitu tunachojua ni kwamba uongozi ndio ukue bora, lazima watu wawe nasikizana, na kama tumepandirisha sasa iwe sio Embu pande ya juu, iwe pande ya chini, tunajua kwamba hata kama ni mbere akiwa ni yako chini ama ako wapi, hata kama ni mtu anapoishi na huko, na isemekana huyo ndiye amechukua hatamu ya kuangania kiti, huyo ndiye tutachagua. Hivyo ndivyo tumekubaliana, na tumepitisha hivyo kila mmoja akiwa hapa, na tumeshuhudia hivyo. Majani chai, kahawa, tukipata hiyo maji, na hatutapata kama hatuko kwa serikali. Hii serikali iko juu ya Kenya, lakini serikali ya Kenya hakuna chama itakuja kuwasaidia Embu County. Lakini if we are okay, kama president wa Kenya tunajuana tayari, and I'm telling you, tunaenda pamoja. Lazima tufanye value addition. Lazima tufanye, lazima tunafikiria, tunauza sera ambayo tunajua itapeleka Embu County kuwa number one.